ningekuwa nayo ningempea tu. Mbona mzuri? Kule Port Victoria sehemu ya Sigini, sehemu hizo zote zimeathiriwa na maji. Wakazi wamekosa hata na makao, mpaka wengine kutoka mahali tulipo hapa Mabinju mpaka shule ya msingi ya Budala ni karibu kilomita 2, na ile Arunyu ni kilomita 8. Tunashuhudia tutakuwa na changamoto nyingi sana, vile tunavyotarajia shule nyingi za hemu za kwetu kufunguliwa kesho. Kwanza kabisa wanafunzi wenyewe hawatakuwa na uwezo wa kuweza kuwafikia zile shule wanazozienda, kwa sababu kama mahali hapa tulipo, hii ni kata ndogo ya Mabinju, na nyuma yangu ukielekea kuzini kuna shule 2, kuna shule ya msingi ya Rukala na kuna shule ya upili shule ya msingi pia ya Runyu. Na hizo shule zote 2 wanafunzi wengi wanasafiri kutoka sehemu hii kata ndogo ya Mabinju, wengine wanatoka kata ndogo ya Rugunga, wengine wanatoka hata mbali kule Lugari wakienda shuleni kule Runyu pamoja na shule ile ya msingi ya Rukala. Kwa hivyo kwa saizi tunatarajia changamoto nyingi, hawataweza kuwa na usafiri ulio bora kwa sababu wanahofia maji ni mengi na pia hakuna mashua ya kuweza kuwasafirisha.